chini. Lala chini wewe. Kwani mimi? Doktor vitu. Bana nyamba. Toa pesa. Ziko zote. Chini, kichwa chini. Wewe junior. Kwani mambo yako nanga pesa? Ugonge atatoa nyingine. Nimekuambia unyamaze bro. Ngoja. Kumbe umebeba zingine. Umeka wapi wewe? Hakuna. Junior, ngoja. Koja. Junior. Huyo ni Junior. Junior. Wewe unaitwa nani Junior? Haja. Junior. Niko kwa yangu, nilikuwa idea ya Max. Max. Max rafiki yangu. Haikuwa idea yangu. Ilikuwa idea yake. Wewe. Alex. Alex wewe juzi nimekuja hapa nikakupea chakula. Walikuja kunichukua kwa kazi ghafla bimbu. Wewe ni ghafla bimbu. Wewe nyamaza, namekuambia ni ghafla bimbu. Ni ghafla bimbu. Junior. My nephew na marafiki zangu. Mnakuja kunipia. JJ, wewe pia kana pesa bwana. Mtu anaweza. Acha niitie polisi. Are you playing? Soya hiyo sauti.